jambo moja. Unajua wakati mwingine kale kaimani ka Paulo mimi nilikuwa nakapenda wakati akiwa Sauli. Unajua kwa nini? Aliamua kuishi maisha ya kutokuwa mnafiki. Unajua hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta amelewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukara naye, ukacheka naye, mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Mnafiki ni mtu wa ajabu. Hasa fikiria, yeye Sauli hakutaka kuwa mnafiki. Aliamua kuchukia Ukristo 100%. Mimi pia ile roho pia naipenda. Ya mtu ambaye ameamua kujipambanua 100% kwamba yeye yuko hivi. Kuliko watu ambao wanapinga mambo ya kiroho alafu wako humo ndani. Ni watu hatari. Yaani mtu anapinga wokovu alafu yumo kanisani. Anasifu. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi nguruwe sili na kunywa supu yake. Sasa kama nyama ya nguruwe huli unakunywa supu yake, wewe si ndo mulaji kabisa? Kwa sababu wewe ndio unakula vitamini vyote. Sasa wako watu hawataki wokovu, ila wanataka nyimbo za wokovu. Wanataka supu yake. Ndio hawa naimba mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Tumwambie nani? Kwamba umefanya nini? Nimeokoka. Umeokoka sasa? Hapana, bado. Sasa mbona unasema unaimba pambio mwambie jirani yako ya kwamba ni hii pambio tu tunaimbaga kanisani. Sasa kama haikuhusu unaimba ya nini? Wewe umekataa nguruwe, tuachie na supu. Mbona unatujazia kiwingu kwenye foreni ya supu? Wenzako tunaokula nyama tunakosa supu. Wakati wewe umekaa foreni nyama huri, unataka supu. Yaani mambo ya wokovu hutaki, lakini nyimbo za wokovu unazimba kila siku. Akaja Yesu kuniokoa. Na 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 na. Hebu wale waliokwenda shule la kwanza mpaka la saba, punga mkono. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili? Alikufundisha mambo ya nyakati. Uliopita, uliopo na ujao. Mliokwenda sekondari mpaka vyuo, mlikuwa na masomo ya Kiingereza? Mlijifunza mambo ya tense. Kwamba kuna past, kuna present, kuna future. Sasa unaposema akaja Yesu, kipindi gani? Manake kilicho kuniokoa. Manake kipindi kilichofanya. Unafika kwenye korasi, sikirizeni furaha yangu. Mana tayari umeshafanya ni. Sasa wewe hujaokoka unasema akajaye. Unaimbaje past wakati present bado? Yani wewe kwenye hizo nyimbo usiseme aka, useme atakuja Yesu kunio, maana bado unasema nalipotea. Kipindi gani kilichopita? Akaja Yesu kunio, kipindi kilicho. Sasa unaimbaje past wakati present bado? Usiseme nalisema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye viroba, atakuja Yesu kuniokoa. Maana wewe bado hujaokolewa. Usimbe nyimbo za wenye nazo. Wenye nazo waachie wenye nazo. Wako wenye hizo nyimbo hata kutusumbua. Ndio wale ambao siku moja nikasema wako watu yuko gerezani alafu anaimba wimbo wa uraiani. Yaani
yuko gerezani amevaa kakaputura kanamna katisheti kana miaka, alafu anasema mimi niko huru uraiani. Wakati usiku mifugo ya serikali inamsubiri, miaka iko pale, unaimbaje nyimbo za watu? Sikia, inawezekana nitukwaza. Zamani tulikuwa hatutoshi kwenye kwaya, hatutoshi kwenye nyimbo. Ndio maana tuliazima wengine watusaidie sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Safari hii tunatosha, tumekamilika. Wale mlio tusaidia kuimba nyimbo za kiroho mtupishe kakae kule, nyimbo za wana wa Mungu waimbe wana wa Mungu. Unaimbaje nyimbo za watu waliookoka wakati wewe bado hujaokoka? Haleluya. Ndomana siku moja nikawauliza Wanyakyusa. Wanyakyusa wanaliwimbo lao fulani hivi. Wanaliimbaga makaburini kule au baada kwenye msiba. Sasa nitafasiri kwa Kiswahili kwa sababu sio wote Wanyakyusa hapa. Kwa hiyo unajua nawe tafasiri inapoteza ladha kidogo, lakini utaelewa. Kuna wimbo mmoja wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani mule kaburini, watakapo uweka mwili wangu mule kaburini. Sasa mimi nawaulizaga Wanyakyusa, unatuuliza sisi ukawe na nani? Yaani sisi ndio tukutafutia wa kwenda kuwa naye. Kwani sasa hivi uko na nani? Yaani unaamua kumwacha mwenzako ambaye mnaishi wote, sasa umemgeuka. Watoto wadogo wale kwenye dimba dimba wanasema unamsambu shetani. Unamgeuka shetani. Unasema sijui nikawe na nani. Ukawe na nani? Biblia inasema wazi, walio katika Kristo Yesu watakapokufa watakufa pamoja naye, watakapofufuka watafufuka pamoja naye. Yule wale walio katika Kristo Yesu, kwa maana ile ile, hata walio katika shetani watakufa pamoja naye, wafufuke pamoja naye. Sasa leo unatuuliza sisi ukawe na nani? Wanyakyusa wajanja hawa. Yaani tukuchagulia sisi wa kwenda naye. Kwa hiyo unapoimba nyimbo, unajua mara nyingi sana kuna watu wanaimba nyimbo bila kutafakari theologia yake. Tunaimba just tu kama kasuku fulani hivi. Ndio maana siku moja nikawa nawaambia watu, hata hizi nyimbo za watu binafsi ambao wanaimba waimbaji binafsi, sio kila nyimbo unapaswa kuimba. Nyingine ni shuhuda zao. Wewe hazikuhusu. Ukiimba utajidhalilisha. Mtu anashuhudia jinsi Yesu alivyomtendea, jinsi Yesu alivyomuokoa, na wewe ambaye hukufanyiwa vile unaimba, yanakuhusu. Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Hasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi? Mzima na mke wako na watoto umekazana tu, waronizalisha wamenikimbia. Mke wako anakuangalia, waliokufanyaje baba? Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Mwangalie jirani yako, mwambie usimbe kile nyimbo, wewe usiwe kasuku. Tafakari maneno. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sio kila nyimbo za kuimba, zingine shuhuda za watu. Waachie na mashuhuda yao. Utakuja kujiombea laana bila sababu. Wewe binti umejitunza, upo nyumbani, uko vizuri. Na wewe unakazana tu, walionizalisha wa. Watakuzalisha kweli na watakukimbia. Umeyatafuta mwenyewe. Amen. Haleluya. Mwimbaji mmoja alimba wimbo mzuri kutokana na ushuhuda wake. Yaani alikuwa mtoto wa, nimesahau jina. Nimesahau jina, limenitoka kidogo.
Hasa Mwinji unakumbuka wewe? Mimi nimesahau na mimi alikuwa mtoto, nimesahau jina lakini. Sasa akakutana na Yesu. Akamuokoa. Wale ambao nimesahau jina wakasema, wewe una hatutaki sisi. Wakamkamata. Wakafunga mikono, wakafunga miguu, wakafunga kwenye mti, wakaenda kutupa baharini. Hawakujua kwamba wakati wanamfunga, wanafunga pamoja na Yesu. Wakati wanamtupa, wanamtupa pamoja na Yesu. Alipofika kule baharini, wamemtupa kabisa, wamefikiri sasa ameshakufa. Mawimbi yakasema, hatuuagi watu walio na Mungu ndani yao, hawa hatuwezi kuua sisi. Mawimbi yakabeba na gogo lake, wakaligeuza gogo. Mawimbi yamegeuza gogo, jamaa ameangalia juu, anapumua kama kawaida. Gogo likaenda mpaka pembeni kabisa, mwananili likamtupa huko. Mawimbi yakarudi, wakamwacha pale. Hasa watu wapita njia wakata, mtu kafungwa hapa. Nini? Wakakatakata mikamba zile, akawa mzima. Sasa ndipo wimbo ukatoka kwenye kichwa chake. Ndipo akaimba, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Akaongeza na beti, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha. Akaongeza na vingine, maana walichukua nguo zake na kila kitu. Chukua vyote niachie Yesu. Kwa hiyo akaimba kwa kutokana na mazingira. Halafu wewe mtoto wa mzee wa kanisa ameokoka, ndiye aliyekushuhudia, ndiye anayekuhimiza fellowship na maombi, na wewe umekaza na baba na mama wakiniacha. Wanakuacha wapi? Ndio wanaokushuhudia kila siku, ndio wanaokuombea kila siku. Unatamani wakuache? Chukua vyote, wachukue viana. Tunamwambia shetani, hamna kuchukua vya kwetu hapa katika jina la Yesu. Maana Mungu alivyotupa ni vya kwetu. Wewe una mali zako, unamwambia shetani achukue vyote, ndio unashangaa kuku wote wamekufa kideni. Suri mwambia achukue vyote. Ndio anachukua na vitoto vyako kamoja baada yake nyingine. Mungu anasema, ulimwambia shetani achukue vyote. Imba nyimbo ukimaanisha. Haleluya. Imba nyimbo kwa kama mtu mwenye akili anayejua theolojia yake. Sasa wewe unapinga wokovu, alafu naimba nyimbo za wokovu. Niliwahi kuhubiri miaka ya nyuma hapo. Nikasema siku hizo unakutana kabisa na mwalimu anafundisha kwaya. Zile kwaya kuu, sio kwaya vijana. Anafanya kuokoka. Haya, wacha tuimbe kuokoka, kuokoka, kuokoka. Unamuuliza mwalimu mwenyewe, umeokoka? Hapana, nafundisha wimbo tu. Nafundisha wimbo tu. Yaani anawafundisha wazake kuokoka, kuokoka, kuokoka. Kama hujaokoka, hasara, hasara. Unamuuliza umeokoka wewe? Hapana, naimba tu. Nani? Ni mwalimu wa nyimbo. Hasa unafundisha wenzako kuokoka, kuokoka, wakati wewe mwenyewe bado. Nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Ndio maana nasema kwa kiasi fulani imani ya Sauli mimi nilikuwa naipenda, kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Alichukia Ukristo na nyimbo zake, alichukia nyama ya nguruwe na supu yake. Siku hizi kabisa watu wako baa, wameshika pombe, nibebe, nibebe, nibebe. Hakubebe na pombe yako. Hizi ndo yale niliyosema, watu wanakuja wanafunga na ndoa kanisani kama vile ameukubali Ukristo, amekubali kutawaliwa na Bwana. Bwana bariki ndoa yako. Bwana, wakimaliza kufunga harusi kwenye ukumbi. Wakifika kwenye ukumbi wanaenda kuiroga. Mchungaji akiwepo wanamkimbiza haraka haraka. Unashangaa sahani ya chakula hii. Wachungaji mna mambo mengi, kwa hiyo wewe kula, una mambo mengi. Ujakula chakula, ujafika hata katikati, gari liko nje, amekuja kukuchukua. Mnanikimbizia wapi? Mimi ndo nimekuja sasa. Kumbe wanajua mchungaji akiwepo haziwezi kuja zile nani. Mchungaji akiwepo zile nyimbo za DJ hazitapigwa. Mchungaji akiwepo yale madabwada mengine hayatakaa. Wanafukuza mchungaji aende mapema,
Unapokunja kona tu DJ amebadilisha nyimbo, machafu kama maandazi, yoko machafu kama maandazi. Alafu ndoa imefungwa kanisani, alafu anaenda kuiroga kwenye maukumbi, wanaenda kuiharibu. Alafu leo mnaanza kusema oh, ndoa yangu sijafurahia na mwezi mmoja vita. Kwa nini siwe na vita? Uliiroga mwenyewe, uliweka rana na mikosi mwenyewe. Ndoa ya Mkristo pombe, pombe zinanyweka. Alafu nashangaa na wao, kuna kitu kinaitwa kamati. Hizi kamati usipokuwa mwangalifu, nyingi ni majenti, majenti wa kuzimu wanaoharibu ndoa za watu. Ndio maana angalia makamati yote ambayo ni majenti, kwenye kikao ajenda ya kwanza hawanzi na vyakula wala nini. Utasikia kamati ya vinywaji, na vinywaji unavyosema sio juisi, pombe. Ukisema jamani huyu Mkristo, utasikia hapana, huyu ni mtu wa wote. Wako ndugu zake wapagani nao wanatakiwa kusherekea, wako ndugu zake wa Kristo tutaleta na soda, huyu ni ndugu wa wote. Alafu naye anatikisa kichwa, ni ndugu wa wote. Yaani maana yake yeye mapepo ndugu zake, malaika ndugu zake, wana wa Mungu ndugu zake, hawa wapagani nao wana nafasi kwenye ndoa yake. Hivi unategemea hiyo ndoa utaishije wewe mnafiki? Hivi nani aliyekuambia ukisimama na Mungu hawa wapagani hawatakuja? Watakuja, ila watasema tu hey, ndoa ya huyu jamaa ndoa ya ni ya kirokole kweli, hii kirokole mwanzo mwisho. Huyu anko mrokole mwanzo mwisho. Wengine mko hapa mnabadilika sura, maana kwa sababu ndoa zenu zilikuwa hivyo hivyo. Sasa iangalie nyumba yako unaishije, angalia ndoa yako ilivyo kwenye iko ICU, unatembea na drip. Kando akako hoi, mnaishi sio kama mke na mume, ila ni wapangaji wawili wanakaa nyumba moja. Mnazaa watoto kwa ajali, kila kitu kwa ajali, yani mambo yote kila mmoja anajifanyia ya kwake. Unajiuliza hivi ndoa zote ziko hivyo? Haziko hivyo. Ya kwenu ya kipagani ndio iko hivyo, kwa sababu mliiharibu wenyewe. Ndio yale niliyozungumza wakati tunaanza Morning Glory, wale ambao walikuwepo, nilisema ziko ndoa nyingi zimejenga kwenye msingi wa uzinzi na uasherati. Kabla hawajafunga ndoa walianza kucheza mtani jembe, ndondo. Kabla hajasajiliwa na TFF, ndondo kwanza, mtani jembe, si vitu gani wamefanya madudu. Alafu anakuja madhabahuni, mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu moyoni, wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha zamani. Hapa tulipo tumekuja kubariki wizi wetu. Hawamwambii mchungaji samahani, tulikosea, tunaomba kutubu, tuongoze sala ya toba. Hapa tulipo navyotuona tulianguka, tulianza kushirikiana kabla, ili Mungu awasamee aanze upya. Wengine ndio wale tuwesema unafunga ndoa na kitoto kiko tumboni na chenyewe kinasherehekea ndoa ya wazazi. Ndio nashangaa watu wanasema tunataka ndoa ya faster, ndoa ya faster. Faster mnenda wapi? Oh, unajua majukumu, tuna safari. Hakuna cha safari. Walishalikoroga, wanataka kuficha madhambi yao. Kiri ukweli, acha utapeli wa kutapeli kanisa. Ndio maana Sauli nilikuwa nampenda, hakutaka kuwa mnafiki. Siku hizi wanafiki ni wengi kanisani. Yaani ukiwaona hivi nafikiri wana wa Mungu, lakini vitu wanavyovifanya nje ya kanisa. Unafiki mkubwa. Kuna mtu hapa namsikia anasema kwa mahubiri haya na mafundisho haya mimi kesho siji. Na mimi nilijua huchu utakuja. Ndio maana nimeona wewe tumalizane leo. Hata usipotokea kesho, wewe tumemalizana leo. Na uzuri wake, ngoja nikwambie jambo moja ambalo ni la baraka zaidi. Ukisikiliza mahubiri na mafundisho ya Mugogo, kosa hayatoki kichwani. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakifika kwenye kichwa chako, mafaili yake hayaliwi. Yatakaa, yatakutafuna, yatasema na wewe paka utakaposema Yesu ni Bwana, paka utakaposema Yesu ni samee, paka utakaposema Yesu ni takase. Maana kweli nimeishi na unafiki miaka yote. Mwambie jirani yako unafiki haulipi.
Hii, utakumaliza mwenyewe, unajikaza nini? Unajificha ficha na maneno ya Bwana asifiwe. Haleluya. Nawaambia kwa watu siku zote, kusema Bwana asifiwe bila Yesu ndani ni sawa na kuwa na antena bila TV. Kwa sababu ya misamiati mingi tu ya kiroho, Ero Shaddai, ulipaswa bali ya Shamu, erelelelele. Wakati maisha yako ya kiroho, ya chapu. Unafuatilia mtu maisha yake na misamiati, haziendani. Yani misamiati kule, maisha yake kule. Unajua wakati mwingine unaweza ukajiuliza swali, ambalo huwa najiulizaga mara nyingi. Sijui kama mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mwai kujiuliza. Hivi watumishi wa Mungu mwai kujiuliza kwa nini asali ni tamu, alafu wauzaji wengi wanauzia kwenye chupa za konyaki? Umewahi kufanya utafiti huo mtumishi? Umewahi kufanya utafiti huo? Angalia chupa nyingi umo nje barabarani mwa tunaokwenda huko ambao mmepita njia hizo ambazo asali zinauzwa nyingi. Wauzaji wameweka kwenye chupa gani? Mpaka mtu wa Mungu unajiuliza ninunue? Unasoma maandishi pale konyaki. Nafu wengine ni wastaarabu wametoa yale makaratasi ili uone chupa tu. Wengine wala hawakuwa na muda wa kutoa konyagi asali. Hivi ukimkuta mpendwa akashika hiyo alafu imeandikwa konyagi, usipoiangalia haraka haraka utasema he, mtumishi wa Mungu tena konyagi? Kumbe ndani kuna asali, nje konyagi. Wako wapendwa ambao ukimwangalia konyagi kabisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Bado muda. Jamani, unajua kanisa la Kariakoo ni kanisa la ajabu Tanzania. Ni kanisa ambalo liko mjini, washirika wake wako mashambani. Yaani kutoka wanakotoka huko ni mbali, ila kanisa liko mjini, ila wao ni wa. Usifikirie waumini wote hawa wanatoka kwenye magorofa haya, wala tukima